Sasa kufanya vitu Mungu anataka tufanye. Tunajituma wenyewe. Kuambia wengine habari za nani? Za Mungu, kuwapenda wanadamu, kuwajali wanadamu na kuwa na utu wema. Amri za Mungu zikiwa ndani yetu. Imagine amri za Mungu zikiwa ndani yetu. Sio utakuwa mwanadamu mzuri sana kwa wanadamu wengine. Hautawaibia, hautawafanyia vitu mbaya. Tunaelewana? Kwa sababu wewe unamcha Mungu. Hiyo ndio kitu Mungu angetaka kwako. Na ndio angetaka kwa wanadamu wote aliowaumba wafanye hivyo. Lakini leo hii wanadamu wamemuasi Mungu. Ukiwapata wanaenda kwa Mungu, anaendea tu baraka. Waende awapee vitu wanataka, warudi kwa maisha yao ya kawaida. Alafu amechora structure yao ambayo wanataka Mungu afuate. Ile ya Mungu ambayo ni Biblia sio hiyo. Ndio naona leo hii enda kwa madhehebu. Mungu ni mmoja. Lakini angalia style zenye wanaomba nazo. Sini nyingi sana. Nyingi sana. Tunapatana. Na kila mtu na style yake. Sasa Mungu akajinyamazia kwa sababu walikataa ya Mungu, wakaamua watatengeneza yao. Na hivyo ndio adui aliingia ndani, wanamwabudu pasipo kujua. Tunaelewana? Mtu anadhani bora anaenda kanisani, yeye anaabudu Mungu. Si niliwaambia hapa Mafarisayo waliambiwa chenye wanaabu? Na Mafarisayo na wakuu wa makuhani walijua naabudu Mungu. Lakini Yesu anawaambia hapana. Nyinyi mna baba yenu Ibilisi. Hizi vitu mnafanya si za Mungu. Wanamwambia tuna baba yetu kwanza ni Ibrahimu. Akamwambia kama Ibrahimu angekuwa baba yenu, mungefanya vitu Ibrahimu alifanya. Lakini tabia ambazo mko nazo. Wakamwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Tunaye Mungu mmoja. Akamwambia kwanza hapo ndio mmekosea. Nyinyi mna baba yenu, baba yenu. Na kama mjui jina ni Ibilisi na ni baba wa uongo. Tunaelewana? Tunaona jana tukisoma hapa Leviticus First day. Ilikuwa inasema tusiambiane nini? Kwa sababu dakika ile umesema uongo, Mungu ameacha kuwa baba yako immediately. Umechukua tu baba mwingine ambaye ana own uongo ambaye ni shetani. Siku zote yeye anapenda kusema. Ndio unaona Mungu anaanza kuelezea mtu azima kitu ya kwanza, msiambiane uongo. Kwa sababu anajua uongo inatoka kwa adui yangu. Na ukisema uongo utakuwa umetoka kwa ufalme wangu, umeingia kwa ufalme wa adui yangu. Tunaelewana? Kwa sababu apendi watu waambiane uongo. Leviticus ilikuwa 19 verse 10 hapo, msidanganyane alafu msiambiane uongo. Ndio unaona Yesu anawaambia yeye ni wa baba yenu Ibilisi, yeye alikuwa muongo tangu mwanzo. Hakusimama katika hiyo kweli. So, haijalishi unaenda kanisa gani. Haimaanishi kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Sawa sawa. Ndio nimesema, unaamini wachungaji, alafu naabudu kanisa lako. Ndio unaona kanisa wakisema tushone kanzu tutashona. Lakini kushika amri za Mungu hauna habari. Hata utaki kujua. Wakisema tufae tusufuria kwa vichwa, kila mtu anavaa kasufuria kwa kichwa. Utake kujua nayo hiyo imeandikwa wapi? Ni amri namba ngapi ambayo inasema tuvae tukofia kwa vichwa? Tujue ni wapi Yesu amesema hivyo. Tunaelewana? Ili nivae kanzu, ni wapi Yesu amesema nikisha okoka nafaa kuvaa kanzu? Hatutake kujua, maana hatuna haja na Mungu. Tunashukuru wenye kuanzisha makanisa, anatengeneza design fulani ya nguo, ndio ukitembea anajua silevu wake. Sawa sawa. Hii nguo unavaa wewe ni silevu wa mwenye alileta hii ID. Sasa atakiwa kwa gari akiona kakofia anajua huyo sadaka yake itakuja. Wewe ni silevu wa huyo mtu alianzisha hiyo kanisa. Tupatana. Tunaona mpaka akavua uniform mtafanya nini? Ndio aweze kutambua silevu siwa
wake kwa urahisi kwa sababu Yesu hajasema ukiokoka Shona sinisaidie ni kitabu gani labda mimi sijui lakini mimi kulingana vile nimesoma hakuna mahali Yesu anasema ukishaokoka Shona kanzu vaa kofia fulani kwa kichwa ama tengeneza msalaba fulani kwa nguo tunaelewana tunaambiwa kile Mungu angetaka kwetu hapa ni tumche tumpende na tutembee kwa njia za Mungu tunaelewana na kama ufanyi vile Biblia inasema wewe una Mungu wako sawa sawa Mungu wako anaweza kuwa kanisa lako na imani yako kwa mchungaji wako wewe umepotea tukishampenda tunatakiwa tufanye nini tukishamtumikia Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote na kwa roho zetu zote namba 13 kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazo kuamuru leo upate nini uheri tunapatana macho nakataa kuona sande naone nakubali kuteremka hivyo sijali pambana tunayo tuko karibu kumaliza kwa hivyo hatua ya pili ni kushika amri za nani za Mungu wewe hata hujawahi uliza mtu tangu uende kanisa na amri za Mungu na sheria za Mungu ni gani una haja na Mungu kweli wacha wakule sadaka yako na mwisho wewe mwenyewe ishe wapi jehanamu tupatana kwa sababu ni wewe hautaki kujua mambo ya nani ya Mungu ndio naona Mungu anafuatwa na sheria na amri zake alizoziweka yeye si wewe utunge zako umfuate Mungu tunaelewana leo hii makanisa yametunga zao alafu yanamfuata nani Mungu hatutaki kufuata sheria na amri za Mungu tukijidanganya hizi tumetengeneza tuzitatufikisha kwa nani kwa Mungu wao kwa nini tunaelewana ni kujidanganya Mungu anataka tushike amri na sheria zake ndio tufike kwake tunaelewana tukishamwamini nani Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi sasa elewa kile Mungu angetaka kwako anataka uzishike amri na sheria zake hiyo ndio kitu Mungu anataka kwako ukilala ukiamka asubuhi jukumu ni moja kushika amri za nani za Mungu sheria za Mungu sitaki kuvunja amri za Mungu nataka kutembea kwa sheria za Bwana wangu Yesu Kristo tunapatana kwa hivyo tunatakiwa tuzingatie mambo tunafaa kujua Mungu anataka nini kwangu ndio naenda kanisani kila Jumapili Mungu anataka nini mimi nataka nisikie kile anataka nifanye leo amekwambia anataka umche leo amekwambia anataka utembee katika njia zake leo anataka umpende kama ulikuwa unapenda baraka zake achana nazo anza kumpenda nani Mungu tunapatana situonane Yeah.